Naitwa Boniface Macheta. Mimi nilikutana na mchumba wangu chuoni. Nilikutana chuoni. Kwa baada ya kujiunga chuo pale miaka ikaenda kidogo, basi siku moja nikaa nimemuona. Kwa kweli ile rangi yake ilinivutia sana jamani. Wakati ukafika nikamweleza ya moyoni. Haikuwa virahisi kwa sababu hata tu staili ya kumweleza Mungu ndio anajua, kwa sababu mimi tu nilikuwa tunamwandikia karatasi pale inampa, yani anaona mambo gani haya ya ajabu. Sijui moyoni mwake alinichukulia kama ni mshamba, lakini engineer hiyo ndio niliona ndio njia sahihi ya kuweza kusolve mambo. Naitwa Anna Brown Mbije. Mimi na Boniface tulikutana Mbeya University of Science and Technology kipindi hicho alikuwa waziri wa elimu. Yani alikuwa anapenda kuniandikia. Yani anapenda kuniandikia vimemo. Basi yani mimi nikani yani sivielewi hata ni vijibu vipi, yani na hivyo na vichukuliaje nikifika njiani na vichana hivyo yani. Basi tumekaa tunapozidi kukaa pale nikaa nasikia sifa zake huku na huku hivyo, mwisho siku na mimi nika yani ndio hivyo ikatokea tukaanza. Kweli swali la napenda nini kutoka kwake, napenda vingi sana, lakini viwili vikubwa. Napenda sana ile rangi yake asili. Ni rangi nzuri ambayo mimi inanipa burudani sana ninapokuwa namuona. Lakini pia huwa napenda kumuona akiwa anafurahi. Yaani akifurahi mimi hata kama nimekasirika vipi, kweli moyo wangu unaburudika mno. Cha tatu kikubwa. Huwa sio mwepesi sana wa kukubaliana kitu ambacho anaona kabisa kwamba hiki hakiko sawa, ila unapompa muda alafu kakaa ukazungumza naye huwa ni muelewa sana, huwa anakielewa alafu anaamua kukiunga mkono moja kwa moja, maana yake anakibariki. Kwa hiyo hivyo ni baadhi tu ya vitu ninavyovipenda kutoka kwake. Lakini pia sauti yake, unajua kidogo ni nzito nzito. Sasa ule uzito kwangu mimi, alo, yani huwa ni kama kinanda jamani. Naipenda. Kwa kweli ni mtu ambaye anashauri sana kuhusu Mungu. Ni mtu ambaye ni kipaumbele, yani yuko mbele. Anampenda Mungu, ana hofu ya Mungu, ni mtu sahihi sana. Anakuwa anashauri sana kuhusu Mungu. Kwa hiyo katika kutoa ushauri wake yeye kwangu kuhusu sala, kumpenda Mungu, kuwa hofu na Mungu, mambo mengi yametokea ikiwemo kufunga. Tumefunga mara nyingi katika hii safari yetu kuiombea na kuombea mambo mengi. Kwa hiyo kwa kweli Mungu amekuwa mwema. Kweli hakuna kitu napenda kwake kama haki. Yaani ni mtu ambaye anapenda haki. Ni mtu ambaye apendi mtu fulani aumie kwa sababu ya fulani au aumie kwa sababu ya kwake.
Anapenda kuheshimu kila mtu na mheshimu Mungu sana. Yaani kwake Biblia ni kama mtu ambaye yuko addicted na gazeti. Muda wote lazima asome gazeti. Yeye ukiona yuko nyumbani, yaani unaweza kaenda nyumbani kwake hivi ukakuta tu anasoma zake Biblia. Yuko si kitabu cha ngapi? Ukamwambia hivi kila siku yani unasomaga neno, anakwambia nimeanza Mwanzo, sasa hivi niko si kitabu cha Matendo au nakaribia Zaburi. Yani kila siku anasoma. Yani si nisemeje, lakini ni anapenda sana kumjua Mungu sana. Katika safari yetu mwanzoni kabisa, yani wakati ndo tunaanza, nakumbuka tulimshirikisha mwalimu wangu mmoja hivi alikuwa anaitwa Sam Lotwa. Yani yule mwalimu alikuwa ni mwalimu wangu wa kiroho, kwao nikaona nimshirikishe ile jambo ili safari yetu yani aiweke katika maombi. Yani kila anapokumbuka kuomba Mungu atuweke na sisi kwenye maombi. Kwao naamini amehusika sana sisi leo kufika hapa. Na nilijikuta tu natamani kumshirikisha yeye. Basi mpaka leo hii amekuwa ni mshauri wetu mkubwa sana, hasa upande wa kiroho. Kukupenda wesi tabu, ila bado tuna majaribu. Neno lako kuwa unanipenda, jelitasimama halitatikisika. Wako nina mama, sitasikiliza maneno, sitabadili mtazamo, wanakupenda. Kwa ninashukuru sana ukoo wangu wa Mbije, ukoo wangu wa Kiamba. Pia nashukuru baba angu Brown Mbije, namshukuru sana mama angu Margaret Kiamba. Mungu awabariki sana. Nashukuru kwa kweli, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipatia wazazi ambao waliona ni fahari kwa mimi kijana wao kuja kwanza duniani, lakini pia kuendelea kuwa kijana sahihi. Wamenipatia malezi ambayo mimi nafurahia sana. Mzee Macheta pamoja na mama Selina, mama yangu mzazi anaitwa Selina, nawashukuru sana kwa upendo wao mkubwa.